Good morning my people. Sometimes nitakuwa natumia wakati ama masaa ile mimi niko. Ndio maana naweza nikawaambia tu. Good morning. Hope mko poa. Niko pia poa na ni siku nyingine ambao nataka kuwapeleka kinyozi kama kawaida barabara zetu azikuangi busy. Leo nimekutana na a good friend ni Nigeria. Ni vile sija kuwa nikianza record, but tumepiga story kadha. Ni ule amenitangulia ndani ya hii town for 5 years. At least, nimekuwa nikisumbuka. Nimekuwa nikisumbuka na kusema sijakutana na Mwafrika mwenzangu hata umoja. Kwa hii town, ule tunaweza piga hata story. Lakini nimepatana na my ogre friend. Anasema ameishi ndani ya hii town for more than 5 years. So leo nataka kuwapeleka kinyozi. Sinaona nywele yangu venye imekuakua. Nywele yangu imekuakua. Nikasema no, sitaendelea kukaakaa hivi. Niende ninyolewe kwanza na kama vile mpango wetu ni kufanya watu waelewe Canada, some places na culture yao, vitu zao mingi, unaona. Nikasema no, kama nitakubaliwa ku record video yangu nikinyolewa, mbona nisiwaoneshe? Hiyo ndio kitu ambayo nilifikiria. Nikaona ni a good thing ni uweze kuwabeba kinyozi. Si kawaida yangu kukaa na nywele hivyo, lakini naona aibu kuendelea kukaa nayo hivyo na kesho ni Sunday. Na kwa wale maybe wamekuwa wakifuata video zetu, hii ni some of the streets ambao tulizunguka recently. Nataka uniambie tu kwa comment section, hii ni street gani? Najua hii kidogo sijawahi wapeleka, but hii tushaingia, ni street gani? Niweze kujua kama kwa kweli unafata na unaelewa ama unajifunza. So leo naenda kinyozi. Nikasema niweze kuwapeleka muweze kujua. Najua watu iko na concept zingine huko. Nakumbuka hata mimi nikikuwa naambiwaga kuhusu kinyozi, nikifika kwa Canada, unasikia Canada ma America, sikia kinyozi wananyoa sijui dola 100, sijui wananyoa sijui nini, unaona. Tumekuwa tukisikia a lot of those stories, lakini leo niliamua niweze kuwapeleka muende mjijulie na mjione gisi yao ya kunyoa ni sawa na kwetu ama ni tofauti, na bei zao zikoaje, condition zao zikoaje. Unajua mara mingi kuambiliwa kuna uongo. Mtu anaweza akakwambia mengi sana kuhusu kitu kiasi ya kwamba wewe mwenyewe hata uanze kushindwa ama kushikwa na woga. Na ijapokuwa pengine ni kitu rahisi sana ambao haiwezi ikasumbua, inaweza kawa ni kitu rahisi ambao haiwezi kukuchukulia muda ama gisi unafikiriaga, gisi uliambiwaga kuhusu ni tofauti na vile iko. Ndio maana leo nikasema lazima nikupeleke kinyozi, napoenda kunyolewa uweze pia kujionea na kujua unakuanga aje. Na kulingana na huyo jamaa wangu nimepatana naye Nigeria hapo, ananiambia kitambo kulikuwa na shida sana kunyolewa hii space. Juu kinyozi haikuwa, na hii iko hapa iko na miezi kaa 6 tu hivi toka ifunguliwe. So yeye amekuwa akijinyoa mwenyewe sababu ya hiyo shida. Na ako na mtoto mwanaume ambao yeye mwenyewe huwa ananyoa sababu
ya hiyo hali ambayo ilikuwa hapo mwanzo. Nadhani nimefika. Acha nikuingize uweze kuona hii nyuma yangu ni mahali ya tatu. Na kinyozi ni hapa mbele yangu. So nataka nikuingize kinyozi na uweze kujua kama huku wananyoa aje na kunaendaga aje wakati wao wananyoa. You start. How do you like your hair? No, just like I showed you. Just you show me? Same size. Sure. Hi guys. No, our hair, it's hard. It's hard. Have you ever seen the hard hair like this before? Yeah? No, I have, yeah. Don't worry. You know yours are soft. Oh, it's supposed to be same level. Hmm? It will be same level. Oh, it's same picture, that one. I'm gonna blend it for you now. You see this picture, house picture? Yeah. Yeah, the same thing, boy. You want same picture exactly, right? Exactly. Yeah, that's same picture exactly. Thank you.
The first time here? Pardon? First time here? You've been here before? Not yet. The last time I came, I just came to ask about the price and other things if you remember. When? Long time ago? No. About... You asked me or you asked my brother? Maybe my brother. Oh. Maybe. Maybe your brother, maybe. That's around a week. Even bro was there. Yeah, I was going to talk to you. Maybe me too, I can't remember. I see lots of persons here. I know. Today, but... A lot of people, like every day, so... Yeah. He's almost ready for cut. He built it way more, a little more time. Mm-hmm. It's perfect now. The top size can be reduced a little bit. It's still... A little shorter? Yeah. Sure. Sure. It's good length in the top. Anything now is perfect. Yeah. Where is your phone? Can I see a picture again, please? Let me check something. I'm gonna show you something now. With your phone. Look, your house, nothing. Oh, yeah. And then up to like, it's zero skin, almost skin, same picture. And then 0.5, half, one. You know what I mean? One and something, yes. Yeah. One and a half, one, half, 0.5, and zero. Down to zero. Same zero picture, but you don't have beard. You have beard, right? Yeah. What do you think? Yeah, it's so nice. You want eyebrows clean up a little bit? Trim? Not really. No. You want to trim your beard a little bit? Clean it up? Maybe for the beards, yeah. You just leave this one. Leave here and here? Or do you want to take off the mustache too? The mustache can stay, can remain, and here. Okay, and just inside and down here, clean it up. Yeah. Sure, no problem. Hivo ndio huwa wana shave. Nadhani umeona kila kitu, sikuna kile nimekuficha. Hapa kuna mashindikari lazima kuiondokea. So hivo ndio huwa wana shave na wanalipa $20 per head. Yani $20 kwa kunyolewa. Sijui unaona aje, kidogo explanation nilimpea haikuwa sijui niseme clear ama sababu nimemuonesha picha, yes, lakini tofauti na kumuonesha picha, nilimwambia vile nataka aweze kuifanya. Nimemuonesha picha
ya vile nataka anyoe na nikamu explain pia nataka ikuwe same level kama venye nimezoea kukata. Lakini kidogo ni kama hatukuelewana vizuri. Ndio naona akafuata yeye picha sana kuliko ile mimi nilimwambia. Ndio maana akaacha ako ka style ya juu na chini aka fade. Nijapokuwa akaende nisikie kwa ngambo ya bibi yangu pia atasema nini juu nimezoea yote line moja. Sometimes alikuwa anataka ni change style na pia leo nikaenda nikaongezewa kiasi ni almost same na ile uwe na nyoa lakini wana change style kidogo sijui niseme ya vijana ama nini. Na pia wale ambao maybe mumewahi kuona shaving style yangu before muniambie hii na ile ya mwanzo sababu iko tused kidogo pale. Iko tused kidogo. Iko tu sawa ama nafaa kurudia ile yangu ya zamani ama nafaa kubadilisha sijui. So kulingana na nyinyi pia mtaniambia mnaona aje. Lakini hiyo ndio style ambayo niliweza kuwekewa. Bo, hawana complications ama usumbufu ama vitu mingi. Na kwa hii town vile sio yani sio ya watu wengi sana but kumekuwa na kaja nimepata zaidi ya 5 people I think mbele yangu ni vile pia wako faster na ma shaving style yao pia gisi ni tofauti na zetu haichukue virefu kuweza kunyoa. Hizo zao kwanza ndo rahisi. Naona zao ni kama ni rahisi sana azichukue muda. So Ivo ndio wananyoa Canada na wanalipa $20 kwa hii town ambao niko. Sijui about town zingine na vigezo zingine. Pole sana ndugu yangu ambao alisema nachanganya sana kizungu. Nikuwa naongea Kiswahili sanifu. Asante kwa hiyo nimesikia lakini pole pole pia tutaenda kuna kufunza kizungu pia kwa hizo video pole pole. Sababu video ya Kiswahili ni kibarua cha nikuambie. Huwa najitahidi sana kwa Kiswahili lakini mara nyingi huwa inapotea. Ndio maana unaona huwa nachanganya kizungu kidogo, Kiswahili mingi na French pia kidogo. Sababu ikikuwa kwa kizungu tunaweza tukafanya zaidi. Ikikuwa kwa French tunaweza tukafanya zaidi. Lakini Kiswahili tunajitahidi. Kiswahili ni ngumu sana but naamini itaendelea kuwa sawa. So uko na anything to ask or to know or to say about shaving in Canada? Comment yako kitu yoyote ambayo unafikiria. Unaona wako waje na wapea rate ngapi? Wako sawa ama wako sawa? Nataka kujua kwa comment section. So nafasi ni yako kuweza kunijulisha gisi umeona shaving zao na salon zao na ukarimu wao pia kwa customers wao. Na kama bado wewe ni mpya kumbuka kusubscribe.